أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كوزي واتكوفو ومسيوا كوزي وباباتو واتكوفو كوزي وماما واتكوفو وهو لبيا نينا واتيتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Watukufu chanson hiyo irongo wa Babahati. Mtuna fahamu. Mwanadamu Islam. Nafahamu muaniyo wa ukamba asutsaha enrawane na mtu Mwenyezi Mungu mtukuza. Na mtu Mwenyezi Mungu Babahati. Beza baki. Na ikau sawa wane na mtu mtukufu Mungu mtukuza. Mwezi Mungu wa Babahati zahubakia babo do wawe ukamba ukema uride shetani ukamba ne usubutu utike jukuma urongo ambaboro ukede inrume ya handra ya umoro wa jahannam ne yikamba umanadamu ule umpate hasara watukufu yo hatuari iyo hatuari watukufu yo hatuari Mwanadamu endre wana na mwanadamu Mwenyezi Mungu amtukuza. Mwanadamu mtu endre wana na mwanadamu Mwenyezi Mungu ambabahati. Mana Mwenyezi Mungu danye sawo. Asumani, Mwenyezi Mungu danye sawo. Mwenyezi Mungu daona mba lazima ambe Ahmad Abdallah Sambi sura nzuri. Mwenyezi Mungu daona mba lazima ambe Ahmad Abdallah Sambi elimu. Mwezi Mungu daona mba lazima izifamiza Ahmad Abdallah Sambi. Mwezi Mungu wabe utukufu. Mwezi Mungu daona amba izifamiza wasumani. Amfanya ni jaboka na wamfaume be uke mtwana. Uke mtwana. Mwezi Mungu dahumba uke jini. Uke jini la utoa roho. Naam. Iyo deima na leo, narenga ibahatiini, ni enyesa mba atansyon watukufu, garlel silawa, atansyon watukufu manadamu, enra jikubali na usilamu, usahe wa wanawivu, na mtu Mwenyezi Mungu ambaye sura nzuri yake, beta yaho yone nzuri na ikawi kubali, ikamba wawene mzuri, renra iroho yaho, Ike njema babu wawe mzuri tauzidi uzuri uo. La kola wa vasa van. Ah, kalawa. Eje chef, narkaribu. Donku wawe mwanadamu. Kabwasi mwanadamu Mwezi Mungu aliamba kamba uzuri. Uzuri wa handra wa ubina damde iroho. Babu lera waona mtu. Amba jaboka na Mungu ambi surwa manzuzuri, bewa na iroho yaho ike nzuzuri. Iroho yaho ya ike nzuzuri, babo ushindita uzuri wa heule, be. Wakati hili amba usawe nruwa wane na wivu, usawe nruwa wane na bahati, usawe nruwa wane na utukufu. Introngo hiyo hatuaru. Inchongo yu hatuari. Rongwa mazefu. Iyo de emana kwezi wananya watukufu. Iyo de emana rataman. Tina telefoni ya Saidi. Tsiru miyaban zali. De madamwa. Tina insiru miyaban arwa direct. Naam. Mso mwambia, ewa. Donku wananya watukufu. Garile ila wakurengi. Mso renga lebi chef, mso renga liza tungu zanyu tamjibiwe inshallah. Na mta wetu ya mwita mname adei. Umezi klien wangu. Naam. Donku mwanadamu. Mwezi Mungu aribi utukufu wasi wana wa Adam.
alayhi salam na kukuhawa. Mwezi Mungu aributu.